baraka zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, tupo uwanjani hapa, uwanja wa taifa na vibanda vyake hapa. Kama unavyoona jezi za Simba mpya zinachangamkiwa kama njugu mawe. Wanakwambia Waswahili, chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Njoo pamoja hapo ujishuhudie kupata jezi mpya iliyokuwa inauzwa 200,000 ikaja 150,000 na sasa hivi ni 80,000. Wai, tuwe pamoja. Ni Simba, wanakwambia wenyewe, this is Simba. Mwanzo 200,000 jezi, ulikuwa mwanzo 200,000 na zimeuzika sana. Zimebaki jezi 10 tu zile pale. Jezi 10 tu zimebaki za mwisho. Kwa hiyo kwa kwanza tumalizia mzigo 80,000 tumepunguza kwenye 150,000. Mzigo umeingia, punguzo la bei kwenye 200,000 hadi 150,000 leo 80,000 tunauza zile pale. Mzigo mpya ule. Jezi mpya ndo zimeingia. Nusu zimepungua hadi kwenye 80,000. Hivi ole pale ule. Huo ndio kubwa Simba huo. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.